yambaghi lilmuslim, alikuwa na lengo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumtaka kila Muislam an yahdhara ala dain, kuchukua tahadhari na madeni, kuchukua tahadhari na madeni. Si kila wakati unakopa, bali kuna hajatul maasa, zile haja ambazo zina msingi za kusimamia kuitekeleza hajatul awwaliyah. Maana kuna hajatul awwaliyah na hajatul thanawiyah. Kuna haja zile ambazo ni za kwanza kabisa za msingi, ambazo hizo ndo zinaweza kufanya ukaingia kwenye deni. Si kuingia kwenye deni tu kwa kuwa na kitu unataka ununue, kitu umemwona fulani kavaa hivi na wewe na unataka uvae, ukaingia kwenye deni. La, yambaghi an yahdhira almuslim, inatakikana Muislamu achukue tahadhari. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. عباد الله، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wa Islam, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. ndugu zangu katika imani, bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa kwa musnad al-Imam Ahmad عن حديث عقبة بن عامر رضي الله عنه أنا سمع كان يقول النبي صلى الله عليه وسلم ألكوا بنمتم صلى الله عليه وسلم وكسمع: لا تخفوا أنفسكم بعد أمنها. قالوا: يا رسول الله، وما ذاك؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذلك الدين. ndugu zangu katika Uislamu, tunaishi katika maneno ya Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم, maneno ambayo aliwatahadharisha masahaba wake, na tahadhari ikiwa na masahaba, ikiwa kwa masahaba, ndio hiyo hiyo inatufikia sisi waumini. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii aliwaambia maswahaba wake: la tukhifu anfusakum baada amniha, msiziingize nafsi zenu kwenye hofu au kwenye kitu ambacho kitapelekea mpate hofu baada ya kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala amewaaminisha na hofu hiyo. Masahaba walikuwa wajui, kama hivi sisi tulivyokuwa sasa hivi,
wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama dhaka au wama dhalika, ni hofu gani hiyo, ni kitu gani hicho ambacho tukiogope sisi kitatuingiza hofu katika nafsi yetu? Akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hilo si jinginelo bali ni deni. Na deni watu wote takriban wanafanya muamala huu, amalatu duyun, wa kufanya madeni mbalimbali mbali. Kila mtu mpaka alipofikia umri wake, mtoto mdogo kimwambia sasa hivi amefikia katika masuala ya kufanya deni. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, ilo deni ni kitu ambacho kinaingiza hofu kwenye nafsi zenu. La takhufu fi anfusikum. Si kwamba anawadharisha na hichi kitu cha deni, labda deni ni haramu au deni ni kitu ambacho sio mubah. Deni wanachoona wanasema al-iqtiradhu, kule kukopa, mtu kukopa, jaizun bitifaki ahli ilm, inafaa na ni kitu ambacho ni mubah kwa itifaki ya wanachuoni. Lakini kwa mtu ambaye anakopa almuqtaridh aliqradhi, mtu kwenye kukopesha yeye kwake yeye ni mubah, almustahabu, ni kitu ambacho kilichopendekezwa. Kwa maana ya kuwa mtu akija akikulilia shida zako ambazo shida hizi zinastahiki kumpa deni, na wewe Mwenyezi Mungu amekuwekeza unacho, basi ukimpatia deni hilo wewe umefanya amru mustahabun, umefanya kitu ambacho ni sunna, kinapendeza kwenye Uislamu wetu, na pia una malipo makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa wewe kumpa mtu deni. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kusema hapa la tukhifu anfusakum baada amniha, alikuwa anawaambia yule ambaye ataenda kwenye kukopa, yani usiwe na sababu za ambazo sio za msingi ikakupelekea kwenye deni, wala usiwe na sababu ambazo ni hajata zinaweza zikakupelekea katika haja yako ya mwanzo kabisa ukakimbilia kwenye deni, kwa sababu deni hilo litakuingiza hofu kwenye nafsi yako, litakupa matatizo kwenye nafsi yako kiasi ambacho unaweza ukamwona mwenye deni na ukamkimbia kwa kuogopa. Lakini kwa mtu ambaye anatoa deni ni amrun musahab, ni jambo ambalo linasuniwa, na miongoni mwa wanachuoni wamesema mimbabil ihsan, ni katika kutendea wema kwa mtu ambaye unampa deni. Sasa hapa tunaona kwamba tupate athar ya kuona kwamba kumpa mtu deni wewe unajifanyia amali njema, una malipo makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kama hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, amesema man nafasa an akhihi qurbatan, yoyote yule ambaye atampa akamfungulia ndugu yake kwa kumuondolea yeye akampa katika tabu iliyokuwa nayo, jambo lolote lile kuliondoa, nafasa Allahu qurbatan yawm al-qiyama, atamuondolea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida alizokuwa nazo za siku ya kiyama. Fadhila unaipata kwa sababu kakujia mtu mwenye shida na anataka deni, na wewe Mwenyezi Mungu amekupa unacho, ukafanya ihsani ya kumpa huyu mtu, ukafanya wema wa kumpa huyu mtu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wewe umemuondolea shida yake ya duniani hapa, Allah Tabaraka wa Ta'ala anakuja kuondolea matatizo ya umal kiyama, siku ya kiyama. Wa man sattara musiran wa man yassara al-musir ala al-musir, na mtu yote Mtume anasema mwenye kumuondolea uzito yule mtu ambaye ana uzito akamfanyia wepesi, yassara Allahu fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umfanyia wepesi na yeye naye
akiwa duniani hapa na vile vile akiwa akhera. Duniani ni kumpa maisha yenye kanaa, maisha mazuri, lakini anapofika yaumu al-qiyama anapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujira wa kuweza kufanya wema wake aliyofanya huu wa kumpa mwenzake deni. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya mtume hii ina wakafat. Kuna vitu ambavyo lazima tuvisimamie, ikiwa kimoja ni kuangalia deni lipoje katika sheria. Na yule ambaye anatoa deni anapata nini kwenye sheria? Lakini pia wakafatu thalitha, sehemu ya kusimama katika hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, sehemu ya tatu, yambaghi lilmuslim, alikuwa na lengo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumtaka kila muislam ayahdhur ala deen, kuchukua tahadhari na madeni, kuchukua tahadhari na madeni. Si kila wakati unakopa, bali kuna haja tulmasa, zile haja ambazo zina msingi za kusimamia kuitekeleza hajatul awwaliyah. Maana kuna hajatul awwaliyah na hajatul thanawiyah. Kuna haja zile ambazo ni za kwanza kabisa za msingi, ambazo hizo ndo zinaweza kufanya ukaingia kwenye deni. Si kuingia kwenye deni tu kwa kuwa na kitu unataka ununue, kitu umemwona fulani kavaa hivi na wewe na unataka uvae, ukaingia kwenye deni. La, yambaghi an yahdhira almuslim, inatakikana muislamu achukue tahadhari katika deni, kuendelea kwenye deni. Illa idha htaja alaihi, ila kwa hoja au kwa sababu ambazo zitakuwa zinamhitajia yeye afanye deni. Yani hapa bila mimi kufanya kumuomba mtu deni siwezi nikafaulu. Watoto wangu hawajakula, mchana kutwa nimehangaika, nimekosa pa kupata, sijapata. Hapa lazima nikuendee mangi au nimwendee mwenye duka. Ndio unawafaa sasa hapo kuingia kwenye deni. Nikopeshe kilo mbili, kilo tatu, nikapate riziki na wanangu. Bila haja hii na haja nyingine ambazo zina mfano kama huu, la tukhifu ala anfusakum, msiziingize nafsi zenu kwenye mambo ambayo mnaweza mkaechelea sasa hivi nafsi zenu zikawa juu juu. Maana yake ni kwamba tuzifanye madeni haya yatupelekee kwamba tutake sisi tutake madeni yawe ni yenye sababu maalum. Lakini ukiangalia, na ndio maana mada hii nimeona nizungumze, katika waqi almujtama, katika mujtama wetu tulionao, kam minan nasi yudajinun, kam watu wangapi miongoni mwa watu wanachukua madeni wala hawana misingi na sababu za uhalisia kuchukua deni. Mtu ana pesa, ana kitu tu anatamani, kwa sababu mwenzake kamaona nacho kinamfanya yeye hicho achukue deni ili anunue hicho kitu, wala sio haja ya msingi. Anaweza akaacha na akaishi maisha yake mazuri tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa amani ya nafsi kumjalia kupata riziki nyingine. Fulani ana kitu fulani, mimi sina, anaingia kwenye deni kutafuta. Bali sasa hivi imeingia kwenye familia, wake zetu wanakopa kiasi ambapo hapana shida ya kukopa. Na wewe baba ukija ukiambiwa kuna deni fulani, unakubali unalipa. Kwa sababu gani? Amechukua mwanamke pesa kwa ajili ya harusi, kachukua vifaa kwa ajili ya harusi, ameenda kwenye harusi, harusi siku moja, kavaa nguo siku moja, ikiisha ile, kwa sababu wenyewe wana msemo wao kwamba ukikutwa umevaa gauni la leo au dera la leo kwenye harusi nyingine, unaulizwa harusi hii iliyopita, kwamba ile harusi ya fulani haijaisha. Wana umekuja kwenye harusi hii una nguo zile zile zilizopita. Kwa hiyo mwanamke analazimika ili aende awe na wakati achukue deni. Na ukiangalia sio shida ya lazima, wewe nguo unazo unavaa, sio shida lazima kuingiza mwa kwenye deni. Kwa hiyo wakati huu sasa hivi kuna wengine wanaweka wanaenga pango, kuna watu wanapetisha madeni mbalimbali.
wanakopesha vitu. Wakina mama, wake zetu, mama zetu wanaingia kwenye deni hilo wala hana shida nalo. Yaani shida ile ambayo inamfanya paka ingia kwenye deni hakuna. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tusiziingize nafsi zetu kwenye deni. Si kwamba deni haramu, ni halali. Tusiziingize nafsi zetu kwenye uhofishaji wa kuihofisha nafsi, kwa sababu mambo yake ni makubwa sana kama tutakavyoona. Ukilazimika kufanya madeni haya ambayo hayana msingi, utajuta inda Allah tabaraka wa taala. Katika hadithi iliyotoka kwa Sheikhan Bukhari wa Muslim, min hadithi Aisha radhiallahu anhu, kutokana na hadithi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake radhiallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa alikuwa anaelewa kiini cha deni lilivyo, alikuwa aachi kuomba kila baada ya swala. Anasemaje? Allahumma inni a'udhu bika min al-maghrami wal ma'thami. Hey Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila baada ya mwisho wa swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba unilinde na sababu zote zinazopelekea nikaingia kwenye deni. Ndio maghrami. Zozote sababu zote zinazonifanya kuingia kwenye deni. Yaani amlinde na matatizo ambayo yanaweza akamfikia kuingia kwenye deni. Wal ma'thami, na vile vile unilinde mimi na vitu vyote vinavyosababisha kufanya madhambi. Nisiwe ni mwenye kufanya madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajiuliza vitu hivi. Qala qa'ilun, alipokuwa anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu hivi, akasema msemaji, ma aktharu ma tasta'idhu min al-maghrami. Uikuaje, inakuaje kwamba wewe kuomba sana kwako kulindwa, wewe unajiomba unalindwa, unaomba ulindwe kwa sababu ya madeni na hizi sababu za kukuingiza kwenye madeni. Kwa nini? Kwani sababu zina nini? Akatoa sababu ambazo tukiziangalia ni waki yule ambaye atakuwa anataka deni ataingia kwenye sababu hizo. Asema, inna rajula, akika ya mtu, idha gharima, atakapokuwa amechukua amebanika na sababu zile ambazo zinamuingiza kwenye deni, haddatha fakadhaba, anazungumza kwa kutaka deni lile kwa kusema uongo. Wote tuangalie hapa, yule mtu ambaye ana shida sawa sawa, ukienda kwa mtu kwenye kumdai, kwenye kumuomba deni akukopeshe, ukweli kwako ni nadra sana. Na anaweza kukwambia utanipa hela zangu, kumwambia ndio nitakupa, lakini wala una shilingi na wala hujui utapata wapi. Wa idha waada akhlafa, na anapotoa ahadi kwamba mimi nitatoa taimu fulani, huwa usema uongo. Na ndio siri ya watu wenye deni, watu wanaokopa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Allah tabaraka wa taala amlinde asiweze kuingia kwenye sababu za kupelekea kwenye deni. Kwa sababu gani? Atatekeleza miongoni mwa alamatul munafiq. Mbili alama za munafiq, idha haddatha kadhaba wa idha waada akhlafa. Na hizo anakuwa nazo mtu mwenye deni, mtu ambaye anataka deni. Akienda kwa mtu kumkopa, lazima atazungumza uongo ili apate deni. Lakini pia anapoahidi, kwa sababu hakuwa na guarantee ya kupata kuleta kuweza kulipa lile deni, anakuwa na kusema kukhalifu ahadi yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajilinda na muomba Allah tabaraka wa taala amlinde, amkinge na adhabu hizi, sababu hizi ambazo zinafikisha kwenye deni. Kwa hiyo ni jambo moja gumu sana, lakini isitoshe, imepokelewa kwa Jami Tirmidhi bi sanadi sahih an Thawbani maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imepokea kutoka Imamu Tirmidhi kutoka sanadi yake ambayo ilikuwa ni sahih, kutoka kwa Thawban ambaye ni maula, ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, amesema, man faraka arruhu aljasada, yule ambaye itatofautiana roho yake na mwili wake, sema hivyo, na ndiyo mwisho wa mwanadamu. Mwanadamu unapofikia umri ukaishi katika dunia, lakini ikafika siku we moyo ukakuacha kabisa, moyo ukaachana na mwili, maana yake ni mauti. Unapokufa
Mtume anasema sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa bari'un min thalathin dakhala aljanna. Yani ukifa roho yako ikaondoka ikaenda kwa Mola wake, ukabaki wewe mwili tu, ikabaki mwili, roho imeenda, ushakufa, na wewe uko mbali na vitu vitatu hivi anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe utakuwa umeingia peponi. Vitu vitatu wenyewe ni nini? Minal kibri, ni kutokana na kibri. Kuna watu wana kibri. Sasa ukajitesa ukaishi katika maisha ya duniani, wote watu wote wanaona sawa, na wewe unajiweka chini, hauna kibri, basi utaingia peponi. Lakini akasema walghulul, lakini pia na khiana. Kwa sababu alghulul ni kuchukua ghanima kabla kasmiha, kabla ya kuzigawa ilivyokuwa imetambulika. Lakini alghulul asili yake hasa ni khiana. Ukawa na khiana, basi wewe umeingia peponi. Lakini la tatu akasema addainu, deni hili ambalo tunakopa sisi. Ukiwa umekufa, roho yako imefarikiana na mwili wako, utaingia peponi utakapokuwa bari wa thalathati ashiya. Utaingia peponi utakapokuwa wewe uko mbali na vitu vitatu hivi. Kibri, kwa sababu gani? Allah anasema al-kibriya urida'u, ridai, wala azmatu izari, izar. Faman naza wahidin minhuma kadhaftuhu finnar. Kibri ni vazi langu, lakini pia uzi ukubwa na kutaka ukubwa ni miongoni mwa mavazi yangu ambayo mimi ninayavaa. Allah tabaraka wa taala, faman naza wahidan minhuma, yoyote yule ambaye atanivua moja kati ya vitu vitatu hivi, akavaa yeye, akawa yeye kajiweka ndio mkubwa, anaonekana mkubwa wakati Allahu akbar, kadhaftuhu finnar, nitamtupa kwenye shimo la moto, waliyadhu billah. Kwa hiyo ukafa aliyakuwa wewe huna kibri wala lolote, utakuwa umeingia peponi. Lakini dhulma ambazo unazifanya kwa dhulumu watu, kuidhulumu nafsi yako, pia ukawa hauna dhulma hii, ni sababu ya kuingia motoni. Lakini huna deni, kwa maana umekufa hali ya kuwa udaiwi. Sasa aliyokufa hali ya kuwa adaiwi ni yule ambaye yahdhar ala deni, anachukua tahadhari juu ya kuchukua madeni. Kama unachukua tu madeni, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema usiingize nafsi yako kwenye matatizo haya, wewe utakufa hali ya kuwa una deni, na tutaona athari yake. Yule ambaye atakayekufa na deni, tutaona athari yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ukubwa wa deni, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya hadithi alikuwa amekaa, Muhammad bin Abdullah ibn Jahsh anasema alikuwa amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye janeza, farafa ra'sahu ila samaa, akaamsha kichwa chake kuangalia mbinguni, thumma hafadha, alafu akainama, fawadha yadahu fi jambihi fi jabhatihi, na akaweka mikono yake miwili kwenye uso wake, qailan, hali ya kuwa anasema subhanallah, subhanallah, ma unzila min at-tashdid. Mtume akasema kitu gani hichi kilichoshushwa kutokana na kitu kigumu? Muhammad bin Abdullah anasema sikumuuliza, fafaraknahu, tukaondoka sisi, wasakatna, na tukanyamaza, tukumuuliza kitu mpaka kesho, siku ya pili yake. Siku ya pili ilipofika, asema mimi nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, fakultu, nikasema wama tashdidu alladhi unzila ya Muhammad, ya Rasulullah, wama tashdidu alladhi unzila, ni kitu gani ambacho ni kigumu kilichoshushwa jana wakati ulikuwa ukifanya harakati mpaka ikakufanya baada ya kuinama kuonyesha kuangalia juu, na ukainama na ukaweka mikono kwenye uso wako, na ukasema subhanallah, subhanallah, kitu kikubwa kimeshushwa na kigumu, ni kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam fatahadatha ani deen, akazungumzia kutokana na deni. Fakala, akasema fi deen walladhi nafsi biyadihi, nafsi yangu
na hapa kwa nafsi yangu ambayo iko mikononi mwake, wa wallahu subhanahu wa ta'ala. Man kutila au idha kutila rajulun, atakapokuwa kauliwa mtu lakini fi sabilillah, kwa ajili ya Allah tabaraka wa ta'ala, kwenye vita, kwenye lolote li ambalo linakuwa hili, mtu akifa anakuwa fi sabilillah. Thumma asha, alafu akaja akaishi tena, ni kitu ambacho mustahili, lakini anatoa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma kutila, kisha akauliwa tena huyu mtu fi sabilillah. Thumma asha, kisha akaishi tena huyu. Wa huwa alaihi deinun, lakini ana deni yeye huyu mtu aliyofanya hivi. Yaani kapigana fi sabilillah kwenye vita au kwenye lolote lile ambalo mtu anakufa fi sabilillah. Tunaelewa mtu akifa fi sabilillah basi anaendelea kufura lahu mataqaddam. Anasamehewa yale yaliyotangulia na kuingizwa peponi. Sasa anasema mtu hata akiwa amepigana kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu tukajalia tuseme aishi, alafu auliwe tena fi sabilillah, pigane tena auliwe tena fi sabilillah, alafu aishi auliwe tena mara tatu, lakini ikawa huyu mtu wa huwa alaihi deinun, yeye aliyakuwa na deni akifanya mambo haya. Ma adkhalahu Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomuingiza peponi kwa sababu ana deni. Hatta yuqda deinahu, mpaka lilipwe deni lake. Tuangalie Waislamu, yani mtu kapigana fi sabilillah au kafanya jambo lile ambalo liko fi sabilillah mpaka akapata kifo, alafu tena akapata kifo tena fi sabilillah, lakini alikuwa na deni tu, Mwenyezi Mungu hizo faida aliozipata za kufa fi sabilillah hatozithamini kwa kumuingiza peponi. Hatta yuqda deinahu, mpaka lilipwe deni lake. Kwa tunaona hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba la tukhifu anfusakum ba'da amniha, msiziingize nafsi zenu kwenye maogopo, kwenye magopezo ambayo yatazichelewesha nafsi zenu baada ya kuwa mmepata amani. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu kwenye maisha haya kila mtu anamkadiria vile ambavyo anavyokipata. Maisha mazuri ni yale ambayo yanakinaa, yanakanaa kuridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Mafunzo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam tufunza tusiingie tu kwenye madeni ovyo ovyo. Kama wakati wa sasa hivi watu wengi wanaingia kwenye madeni ambayo hawana hata sababu ambazo zinawapelekea kwenye madeni, na ukimwangalia mtu ana lile sababu hasa kumwambia hii ni deni, unafaa kufanya deni wewe, unafaa kuchukua deni, hamna. Watu wanachukua madeni paka ikiwepo, watu wanachukua madeni paka nyumba zao zinauzwa. Na alafu madeni, tujalie madeni haya ni sahihi ambayo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana umeenda kutaka deni hali ya kuwa una shida ambayo hii inajulikana shida kweli, unataka upate hivyo. Lakini mtu kachukua deni, hakuna kitu ambacho kimemfanya achukue deni. Alafu deni lenyewe ni baya. Deni ndani yake lina riba. Haijulikani kwamba, tunaweza kusema haijulikani kwamba deni hili linafaa kuchukua, ni deni hili kwamba ni deni au si deni, kwa sababu limeingia riba. Mtu anachukua madeni mbali mbali, ukimwangalia amechanganyikiwa. Ndugu zangu katika imani, tusiziingize nafsi zetu kwenye maogopo haya ya kuogopa, lakini pia matatizo ambayo tutayafikiria kila siku, kuwa na mawazo kwenye deni ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuaminisha na deni hilo. Tumeshakuwa sisi umana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuaminisha kwa riziki mbalimbali zinazotupa ndogo ndogo, turidhike na riziki hizi na wala tusiingie kwenye deni. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikril hakim. Aqulu ma sami'tum wa astaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim wa huwa al-baru al-karim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوك زون كاتيك إيمان نكوسيني تينا
pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabarak wa taala. Madeni ni mambo ya kujiepusha kabisa, ni mambo ya kujiepusha. Itokee kwamba umeingia kwenye deni, huna sababu, yani huna hali ya kufanya, ni haja kweli na kuingiza kuhitajia kufanya hivyo deni, lakini sio sababu ambazo tunaingia kwenye madeni, wala si sababu katika miongoni mwa sababu. Na inapasa huyu mtu mwenye deni ambaye atakuwa kaingia kwenye deni kwa sababu, ajilazimishe na kurudisha haki ya watu, wala asifanye tasahul, asifanye mumatala. Yule mtu ambaye mumatala ni mtu ambaye ana deni na ana uwezo wa kulipa lakini halipi. Kila siku anamhangaisha mtu kumsaidia, kumfanyia ihsan, lakini njoo kesho. Pesa anazo nyumbani au anazo dukani kwake au anazo kwa shughuli yake, nitakupa kesho. Kesho akija amkuti, akienda anamwambia, akimpigia simu apokei. La, ni haramu kufanya kitu hichi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema matlul ghani dhulmun, kuchelewesha kutokutoa deni, kulipa deni wakati una uwezo wa kulipa ni dhulma. Mwenzako kufanyia ihsan, amekupa wewe, umeweza kuziba ile haja yako uliyokuwa nayo, alafu leo kumlipa wewe unamdhulumu. Ndio Mtume akasema ni dhulmun, ni dhulma hiyo ambayo utakuwa unaifanya. Kwa hiyo jambo hili ni haramu, bal kabiratu min kabairi dhunub, bali ni jambo kubwa, ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa, ni miongoni mwa dhambi kubwa. Ihsan inalipwa na ihsan, wema waliokufanyia huyo aliyekupa deni mlipe kwa wema. Itokee kwamba wewe hauwezi kulipa kwa sababu ni musir, una uzito bado, ndio hapo atalazimika huyo aliyekupa deni asikudai kwa haraka. Ni wajibu alayhi al-intidhar, ni apasa kwake yeye kusubiria kwamba pale ambapo utakapokuwa ni musir, ni muyasir, utakapokuwa ni mwepesi wa kufanya hilo. Yani Allah akakuwezesha, unatakiwa ulipe. Lakini sio umewezeshwa na Allah tabaraka wa taala, pesa ambayo au kitu ambacho unadaiwa unayo imkania ya kulipa, basi fanya haraka kulipa, na wala usicheleweshe, kwa sababu utakapokufa na deni yatakukuta haya ambayo yanakukuta. Kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema man akhadha amwala an-nas, yoyote yule ambaye atachukua mali za watu, kwa maana kwa deni, yuridu adaaha, anataka alipe. Yani umechukua deni na unakusudia Allah akikuwezesha ulipe, akikufanyia wepesi Allah tabaraka wa taala umlipe mwenye deni lake. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala ada Allahu anhu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anakusaidia kwenye harakati za kulipa. Msaada wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala unaupata. Lakini kinyume chake akasema man akhadha amwala an-nas, lakini yule ambaye anachukua deni za watu, mali za watu, yuridu itlafaha, anataka tu kumvuruga na kuziharibu mali za watu. Yani anakopa ili hela abaki nayo, aone kwamba mali hii sitompa wala hawezi kufanyia kazi, pesa anabaki nayo. Walahu imkaniyatul asadad ala hadha ad-dayn, ana uwezo wa kulipa deni hili, lakini yeye anazuia. Allah tabaraka wa taala atlafaha Allahu subhanahu wa taala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala pia umharibia mambo yake. Wanachoona hivyo tafsiri, kumharibia unaweza ukapata hilaki fi dunia, maangamizi katika dunia, lakini inaweza akakutia tabu, akaangamiza katika mambo yako ambayo unaishi nayo, mali zako zikawa zina baraka ulizokuwa nazo kwa sababu ya deni ambalo mtu amekudai na wala utakumlipa na uwezo unao, unafanya mumatala. Lakini pia unaweza ukaishi katika dunia hii hali ya kuwa huna kitu, hasara, ukapata hasara, mali zako zikawa zina baraka, chochote utakifanya kina baraka kwa sababu ya taakhuri anisidadi deni, kwa sababu kuchelewesha kulipa deni. Ndugu zangu katika imani, lakini huyu rajul mumatala fi qada'i dayn,
huyo ambaye anachelewesha kulipa deni na uwezo anao, yaumul qiyama atakuwa ni sariqa, mwenye kuiba. Kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema ayyuma rajulin tadayana daynan, mtu yeyote ambaye atakuwa amechukua deni, wa huwa mujmi'un alla yuwafi, na yeye ikawa dhamira yake imejengeka kuwa yeye mimi nachukua deni ili sitolipa. Wapo watu, mtu anakopa tu, anaweza kusabia leo anakopa, kesho anakopa, akamkopa yule, akamkopa yule, wala hana nia yeye kwamba alipe. Basi mtu huyu laqiya Allah sarikan, atakutana Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa yeye ni mwizi, atapewa adhabu za mtu ambaye ameiba kwa sababu alikusudia kabisa kuchukua mali yake, na akiwa ametiania kwamba adamul wafa, kuto kutekeleza deni lile. Kwa hiyo tunapochukua deni tusitafute sababu, bali tuhakikishe Mwenyezi Mungu ametupa, basi tuweze kulipa deni hile. Lakini deni, ndugu zangu katika imani, deni inakuwa ni sababu ya kukuzuilia kuingia kwenye janna, ni sababu ya kuingia, ya kukuzuia kuingia kwenye janna. Katika hadithi ambayo imetoka kwa Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Majah bisadi sahih, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, ani Nabi sallallahu alayhi wa sallam anasema kwamba nafsul mu'min muallaqatun, nafsi ya mtu aliyokuwa ameamini. Mu'min tunajua akiwa ni mu'min na ametenda amali saliha na ametenda vyote amri za Allah tabaraka wa taala, ni mu'mini wa sawa sawa, basi yeye hana sababu yeye ni kuingizwa peponi. Lakini Mtume anasema huyu mu'min nafsi yake yeye mwenyewe muallaqatun, itakuwa imetundikwa. Wakasema wanachuoni muallaqatun ay mahbusatun an dukhulil janna, imezuiwa hii, imefungwa kuto kuingia kwenye pepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya deni, mpaka alilipe deni lake. Kama una deni umekufa na wewe ni mtu wa peponi, Allah tabaraka wa taala hatokuingiza peponi kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa imetundikwa, tunasubiria lile deni lako lile uliacha duniani mpaka liweze kulipiwa. Likilipwa lile ndio utaingia kwenye pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tusilazimike kuingia kwenye deni, ndio makusudio yangu. Na ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyoeleza. Lakini tunapoingia kwenye deni tu, tumeingia kwa sababu ambazo zinahesabika, hizi ni sababu tuingie kwenye deni. Na deni hilo liwe ni deni la kisheria, lisiwe linaambatana riba na vitu vingine mbalimbali. Lakini sasa tukija tukichukua hilo deni, tuhakikishe tunalipa halan, pale ambapo tunapokuwa na hali nzuri tu tunalipa, kwa sababu kulipa deni ni moja kati ya jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipenda, kama hadithi iliyotangulia. Na hapa hadithi ya Aisha radhiallahu anhu inatufungia, annaha qalat, kwamba yeye alisema, yule mtu ambaye anachukua deni na anania kufanyaje ya kulipa, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, asema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ma min abdin kana lahu niyatun, hakuna mje yote ambaye aliyokuwa anania wakati akichukua deni, fi adai deni hii, katika kulipa deni lake, illa kana lahu min Allahi aunun, bali itakuwa huyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna msaada ambao umtilia mtu huyo. Ukiwa umechukua deni na unania kabisa, mimi nitalipa, nitakulipa kesho inshallah, au una mipango yako ya pesa, nitakulipa kesho kutwa, na nia hiyo ipo, basi una msaada ambao unaopata kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, na usiende moja kwa nafsi yangu tena, kwa kuangalia haya madeni yawe tunayaingia wakati inapaswa kuingia, lakini pia haya madeni tuyaingie tukiwa tunajua usahihi wake na uhalali wake, ili
tuweze kurejesha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie mkwazo, atutilie faida na uwezo wa kuweza kutekeleza madini haya. Barakallahu li wa lakum bi Qur'anil Azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma sami'tu wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal muslimat. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhal ladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim. Wa barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammadin kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arzuq khulafa'i rashidin Abu Bakr wa Uthman wa Ali وجميع صحابة رسول الله أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونقص أعداءك أعداء الدين اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك